Tanzania, BNP, MC, still SEA, USA, USB, Naka charger type C. Karatangu inga develop riba, ADHD, Tanzania, BNP. Screen yangu bado ni JVC, old school blood, mi wona KBC. Kichwa mbaya si wa siski, watu wa CBC uneza tuta Gen Z. Same things she still never change, bado MVP, tukimalizanga game. Sioni haya zetu zikikana shi, mindo VIP.